adhkari za kulala, utakusanya viganja vyako na kuvipulizia, kisha utasomea sura zifuatazo: Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri النفاثات في العقد, ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس, ملك الناس, إله الناس, من شر الوسواس الخناس, الذي يوسوس في صدور الناس, من الجنة والناس. Kisha utapangusa kiasi uwezacho katika mwili wako, utaanza kichwani na usoni na sehemu za mbele katika mwili. Utafanya hivyo mara tatu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusoma Ayatul Kursi wakati wa kulala hatuacha kuwa na mwenye kumhifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatukurubiwa na shaitani mpaka kupambazuke asubuhi. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون, كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله, وقالوا سمعنا وأطعنا, غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mwenye kusoma aya mbili hizi za suratul Baqara
katika usiku wake basi zitamtosheleza. Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadaka as-salihin. Kwa jina lako ewe Mola wangu nimeweka ubavu wangu, na kwa ajili yako nitanyanyua. Ukichukua nafsi yangu basi rehemu, na ukirudisha basi hifadhi kwa kile ambacho unawahifadhi waja wako walio wema. Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Ewe Allah, hakika yako umeiumba nafsi yangu na wewe utaifisha. Ni kwako wewe tu umauti wa nafsi yangu na uhai wake. Ukiipa uhai basi hifadhi, na ukiifisha basi isamehe. Ewe Allah, hakika mimi nakuomba afya. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapotaka kulala anaweka mkono wake wa kulia chini ya shavu lake, kisha anasoma dua hii: Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak. Ee Allah, nikinge na adhabu zako siku utakayowafufua waja wako. Utasoma dua hii mara tatu: bismika Allahumma amutu wa ahya. Kwa jina lako ewe Allah ninakufa na ninakuwa hai. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ametakasika Allah, na sifa njema zote ni za Allah, na Allah ni mkubwa. Utasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbal ard ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. إيه الله، مولى ومن سابا نمولى وأرضي نمولى وعرشي إلي أكوبا. إيه مولويتو نمولى وكلكيتو mwenye kupasua mbegu na kokwa, na mwenye kuteremsha Taurat na Injil na Qur'an. Najilinda kwako kutokana na shari ya kila kitu, wewe ni kuchukua katika utosi wake. Ewe Allah, wewe ni wa kwanza, hakuna kabla yako chochote, na wewe ndio wa mwisho, hakuna baada yako chochote, na wewe ndio wa dhahir, hakuna juu yako chochote, na wewe ndio uliyefichika, hakuna kilichofichika chini yako chochote. Tulipie madeni yetu na ututajirishe kutokamana na ufakiri. Alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafi lahu wala muhwi. Sifa zote njema ni za Allah
ambaye ametulisha na ametunyesha na akatutosheleza na akatuhifadhi. Ni wangapi wasio na wakuwatosheleza wala wakuwahifadhi? اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. إيه الله mjuzi wa yaliyojificha na yaliyo wazi, muumba wa mbingu na ardhi, mola wa kila kitu na mmiliki wake, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu na shari ya shaitan na shirki zake, na kujitumia uovu juu ya nafsi yangu au kumfanyia Muislamu. Utasoma suratu Sajda na suratu Al-Mulk. Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. إيه الله نميسلميش نفسي يانغو وكويوي نميجميز من بيانغو وكويوي نميوليكيز وصوانغو وكويوي نميوليكيز من بنغوانغو وكويوي kwa kujipendekeza kwako na kuogopa. Hakuna sehemu ya kukimbilia wala kujiokoa isipokuwa kwako. Nimeamini kitabu chako ulichokiteremsha na mtume wako ambaye umemtuma. Amesema mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mwenye kusema maneno haya, ikitokezea kufa basi umekufa katika Uislamu.